Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Mamlaka ya mazingira NEMA katika kaunti ya Kajiado imeandaa maonyesho ya siku mbili yanayolenga kuwashawishi wakazi wa kaunti hiyo kukumbatia matumizi ya kawi safi nyumbani ili kukomesha ukataji miti kwa mahitaji ya kuni na makaa. Wakazi walipata fursa ya kujifunza namna ya kutengeneza makaa kwa kutumia udongo na nyasi, na pia jinsi ya kutumia meko ya kisasa ambayo haitumii ama kutumia kuni kidogo. Munatumia waste. The challenge in terms of environment is destruction of the ecosystem through charcoal burning and such type of things. So this exhibition and expo, for instance, it provides an opportunity for the people to be able to exhibit the things that they are undertaking to help to conserve the environment. Kwa kupitia teknolojia ambazo wametuonyesha leo, tunaweza kupunguza sana mambo ya ukataji wa miti. Tunaweza kupunguza sana mambo ya uchomaji wa makaa, kwa sababu unahitaji tu kuni kidogo tu kulingana na ile teknolojia ambayo tumeona hapa, na waweze kufanya upishi ambao utakuwa kwa manufaa. Wakati tulipokuweka hizi majiko katika boma zetu, sasa hatuendi kulete kuni kwa